na mingineyo katika amali lakini tujishughulishe lakini tusisahau masuala ya kuchinja haya masuala ya kusubiri nyama za sadaka haya mambo ni mambo ya kizembe waislamu wako nayo sana watu wakapigania wewe vipi kuna nyama hakuna hivi haya ni mambo ya kizembe tabia hizi watu waziache wengi katika sisi tuwaweza ukijipanga mwaka mzima kutafuta 70,000 60,000 hata 100,000 kwa ajili ya kupata mnyama wa kuchinja waweza chinja kwa ajili ya Mola wako nyinyi mwachinja kwa ajili ya mambo mbalimbali jamii yetu imezongwa na mambo mbalimbali watu huchinja kwa sababu ya mambo haya akitumwa na mganga wake lete mbuzi ataleta lete kondoo ataleta lete kuku wanne ataleta watu wakifanya matambiko watu wakifanya sijui ngoma za mashetani kadha wa kadha watoa mbuzi wakipeleka toa mbuzi kwa ajili ya Mola wako jikurubishe kwake nyama wale mwenyewe bwana la yanala Allah luhumha wala dimauha zile nyama zile mnazozoa za wanyama wenu mnawachinja hazimfikii Allah hata kidogo hata tone wala damu zote hivyo mvenu nyinyi wenyewe chinja tu kwa ajili ya jina lake sami Allah wa kabbi kama ilivyokuja katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba waha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili amlahaini walio wakijivu aqranaini wenye pembe aliwachinja mtume sallallahu alaihi wasallam biyadihi na akaweka mguu wake juu ya shingo yake akachinja wasamma Allah wa kabbara wasamma wa kabbara akasema bismillah Allahu akbar fanya hivi ndugu yangu katika imani na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa katika khairat za dunia na akhirah اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم قوموا إلى صلاة